tulikuwa tunachukua bangi, tunaweka heroin ndani. Yeah, inajulikana kama dibi. Dibi. Yani kwa jina lingine ni heroin. Yeah, tunachukua bangi, tunaisani, tunaimwaga ndani, tunafunguanisha, tunamwaga ndani, and then tunasmoke. Sasa sikuwa addict. Nilikuwa tunavuta tu ile kumfurahisha, but iko imeniingia. Sasa venye alikufa ndio imeniingia. Karibu sana mtazamaji wa Wanda TV. Hapa tuko na Tina ambaye anaenda kutuelezea kuhusu maisha yake, vile amekuwa, vile amefika, mahali amefika, na tukaweza kumjua vizuri. Karibuni sana. Karibu Tina. Asante. Tunataka utuambie majina yako yote, venye watu wanakujua, na mbona tuko hapa. Mimi naitwa Christine Mwende, ama jina mtani wananijua kama Tina. Yeah. Na I was into drugs, but God alinisaidia nika change. Yeah. Nini ilikufanya ukaingia kwa drugs? Personally, kenye ilinifanya nikaingia kwa drugs, I had a guy. Iyo mwanaume alikuwa, nilikuja kufind out mwishowe, alikuwa mwizi, alikuwa naiba. Sasa ndo aliniingisha into drugs. Sasa venye alikufa, at that time ndo niliingilia drugs kabisa. Yeah. Umelelewa huku ama? Mimi nimelelewa moja, but nilikuja ni circumstances wenye ni mamangu alipass, ikakuwa pesa ya school fees siwezi tuwezi afford. Sasa ndo nilikamuka huku Kayole. Mulipatana aje na yeye? Tulipatana naye venye ilifika period of time mamangu ni single mother, alianza kusubua na school fees. By then nikaanza kusumbua nikiwa form 2, nikatoroka kwetu nikakuja huko Kayole. Nikapatana naye. Sasa mimi sikuwa najua ni sikuwa najua anaibanga. Venye mulipatana na yeye ulianza kukaa na yeye? Tulitaka kumjua kwanza. Tulianza kukaa naye, mimi nilimjua tu kidogo. Nilikuwa tu namjua but sikuwa najua naiba. Yeye alikuwa anatukanga tu kwa nyumba ananiambia anaenda shughuli zake, hustle za kawaida. But hakuwa niambia naiba. But sasa venye aliuliwa ndio nilijua alikuwa naiba. Sasa ulitoka home ukiwa form 2, ukakuja ukashikana na huyo kijana? Yeah, nitoka home nikiwa form 2, nikakuja tukashikana na huyo kijana. Huyo kijana alikuwa anatumia drugs ndio akafanya kwanza? Sasa venye mimi alikuwa ananiambia ngatu vuta moja usikie venye iko. Sasa hiyo ni nini? Sikuwa addict. Tunachukua bangi, tunaweka heroin ndani. Yeah, inajulikana kama dibi. Dibi. Yani kwa jina lingine ni heroin. Yeah, tunachukua bangi, tunaisani, tunaimwaga ndani, tunafunguanisha, tunamwaga ndani, and then tunasmoke. Sasa sikuwa addict. Nilikuwa tunavuta tu ile kumfurahisha, but iko imeniingia. Sasa venye alikufa ndio imeniingia. And then nika depressed. Yeah, and then nikapatana na marafiki wengine sawa wenye walikuwa naitumia. Hapo sasa ndio nilikuja nikakuwa addict kabisa. Marafiki yao uliwapata aje? Niliwapata mali nilikuwa naendanga tu kuinunua. Hapo ndio nilikuja nikapatana nao mabeste. Nikastukia nimekuwa addict. Alafu bado stress ya mamangu kukufa and that guy. Sasa ndio nikaingililia kabisa, nikatumbukia. Na ilifika point gani ukataka kusema wacha niachane na hii life ya drugs? Ilifika point yenye sasa venye jamaa alidedi. Ilifika point yenye nilipata mzee mwingine. Leo mzee pia alikuwa anatumia hizi drugs but yeye alikuwa amebadilika. Alikuwa tu ananiona nikitumia hizo vitu but yeye alikuwa ametumia, but yeye ndo alikuwa amesha reform. Sasa venye tulipatana na this guy, alikuwa anataka kuniingisha rehab. Sasa kwa hiyo process ya kuniingisha rehab, tukakuwa pia tumeshikana naye, tumependana. Ulienda rehab? Yeah, sasa hivi niko under rehab. Situmii hizo vitu anymore, niko poa. List naweza save do yangu. Naweza fungua kabisa, na by then nilipata bado katoi kingine, nilikuwa na mtoi mmoja. Sasa hivi niko na watu wawili wa 10 years na wa 2 years. So hiyo kitu ilikuwa, hiyo kitu yani ilikuwa imemess life yangu.
So naweza ambia wase wenye wanatumia hiyo kitu. Hiyo kitu wenye hakuna wenye itakusaidia. Kitu wa kwanza uwezi save pesa. Kitu wa pili, hiyo ni kitu wenye hata ukisikana na society. Mtu atakuchukia for no reason. Hata kama wibi. Yani akisikia ule msichana anatumia drugs hako hizi, atakujudge tu vibaya. Unaona? Sasa hii unafanya nini? Sasa hii niko na tu ka small business yenye nauzanga viatu na matite. Hiyo ndio chakula. Hiyo ndio at least nalipa naye nyumba. Yani hapo tu ndio najikakamua at least nipate hata chakula ya watu hii. Yeah. Hii difference gani unaona kati ya ile life ya drugs na hii life? Kuna difference kubwa sana juu. Nikiwa under drugs, siku hata naweza kubaya watu wangu hata vitu. Yani nilikuwa nimejiachilia. Singeweza hata kusave pesa. Sasa kuna difference kubwa sana. Sasa hata niko na kachama kaingine niliingishwa na wamama kachama kasako. Niko na nyingine pia yenye nafanyanga huku. Yaani imechange tu life yangu si venye nilikuwa. Unaona? Yeah, sasa hii niko na change kubwa sana. Hata mtu wangu mkubwa alikuwa ananiambia, "Mam, sasa uko sawa. Ukitumia kuna kitu yenye ulikuwa unatumia, mtu wangu ako 10 years old." Mam, hiyo kitu ulikuwa unatumia, hata ukinibaya viatu unachukua unauza. At least ndio ni smoke ile kitu, juu ulikuwa ushakuwa addict. Yeah, sasa hii anafurahia, hata Kenya ananitisha at least najikakamua. Na try my best na nibaya. So hata mimi nikiona mtu yangu ako happy, inanipe more, inanipeani motisha yani. Yani yenyewe naona ama na try my best at least ni make watoto wangu wakuwe happy. Yeah. Very nice. Parting shot, ni wa maneno gani ungetaka kuambia mtazamaji? Oh, kwenye wananitazama. Ama youth. Ama mayouth kwenye wananitazama. Wenye walikuwa, mimi nilikuwa under drugs. Na siwezi taka mtu mwingine mwenye ako hapo nje, mwenye ananiona, atumbukie mali mimi nilikuwa. Juu mimi ni mama. Mimi ni mama watu wawili. Na nilikuwa na struggle sana, nachukua hadi vitu zangu nauza. Sikuwa na vitu, yani sikuwa na kitu smart yenye mtu angeza tamani kuona kwangu. Juu ningeona kitu smart, hata yangu yenyewe nachukua nauza. Na hiyo si life poa. So mwenye ananitazama, siwezi penda pia wewe utumbukie ama upitie mali mimi nilipitia. Hiyo kitu si poa. Abstain from it. Na hiyo kitu kama wewe ni msichana, itafanya hata ufanye vitu zenye ufai kufanya. Utaenda hata ujiuze labda upate hiyo pesa na labda ukuwa na hiyo nia. Kama wewe ni mwanaume utaenda uibe chome. So hiyo life si poa. Si poa jita kupush kwa circumstances zenyewe mwenyewe utakuja kuregret baadaye. Kama wewe ni msichana utajiuza, maybe at the end of the road utaambukizwa ukimwi. Kama wewe ni chali labda utaiba, uuliwe ama uumizwe. So kwa mwenye ananiona, kama unajaribu kuingililia, tafadhali try ku abstain before ukuwe more addictive. Yeah, hivyo ndo naweza waambia. Vijana wenzangu, mmesikia drugs si poa. Sio poa. Mmesikia Tina ametuelezea story yake na learn from her. Na utaweza kufika mahali unataka. Asanteni sana. Asante sana Tina. Asante.